Simulizi ya Wazayuni na Wayahudi ni simulizi mbili zilizochanganywa kimakosa, kwani kila moja inajitegemea kivyake. Kosa hilo ndilo lililonifanya kukumbuka simulizi ya Wakurdi na utata wao wa kuwa ni kabila au ni taifa, kutokana na mgogoro unaoendelea pale Mashariki ya Kati baina ya Irani dhidi ya Israel akiambatana na Marekani. Jina la Wakurdi nalo limepata kusikika kwa namna fulani, kiasi wengi kujiuliza ni wakina nani hao na wanahusika vipi katika vita vinavyoendelea. Niazima utulivu wako, Mwanapaluhengo Shadi Saidi Ngamilo nitakujuza zaidi. Bwana, Wakurdi ni kabila. Kabila hili limejikita katika milima ya Taurus kusini mashariki mwa Anatolia, milima ya Zagros magharibi mwa Iran, sehemu za kaskazini mwa Iraki, kaskazini mashariki mwa Syria na magharibi mwa Armenia, pamoja na maeneo mengine ya jirani. Bila ya kuwa na taifa huru, hili ndio kundi ama kabila lenye idadi ya watu wengi zaidi duniani, ikikadiriwa kuwa na watu takriban milioni 40 hadi 45, huku katika maeneo kadhaa ya Irani ndiko idadi yao inasemekana ni kubwa zaidi. Wakurdi wengi wanaishi katika maeneo yanayopakana na Irani, Iraki na Uturuki, hasa katika eneo la kijiografia linalojulikana kama Kurdistan, ardhi ya Wakurdi. Nchi zote zinalitambua eneo hilo. Kwa Irani ni mkoa unaoitwa Kurdistan, huku Iraki wao wanautambua kama mkoa wa Kurdish. Lugha wanayoizungumza ni Kikurdi, wazungumzaji wake wakifikia idadi ya watu milioni 25, huku mizizi mingi ya lugha hiyo ikijengwa na Kiajemi pamoja na lugha ya Kipashto. Wakurdi mara nyingi wanaishi kwa kuhamahama kutokana na shughuli za ufugaji wa kondoo na mbuzi, hasa katika maeneo ya Mesopotamia na nyanda za juu za Uturuki na Irani, huku sababu nyingine inayowafanya wahamehame ni kukosekana kwa utulivu katika maeneo mengi ambayo wanakuwa wanaweka kambi, ambazo mara kadhaa hufahamika kama walowezi. Lakini mwenendo huu wa kuhamahama ulibadilika baada ya vita vya kwanza vya dunia na kuanza kujitwalia maeneo fulani na kuweka kambi za kudumu. Historia yao haisemwi vyema kutokana na historia yenyewe kujificha sana, lakini tafiti za kihistoria zinaonyesha kabila hili liliwahi kutawala himaya kubwa kama Mesopotamia na kadhalika. Wakurdi wengi ni Waislamu wa Sunni, na miongoni mwao kuna wengi wanaofuata Usufi, Ushia, Ukristo na madhehebu mengine ya kishirikina kama Ualevi na Uyazidu. Ndoto kubwa ya Wakurdi ni kuona wanaanzisha taifa lao la Kurdistan, huku wanaharakati kutoka Uingereza, Marekani na Urusi walihusika kwa kiwango kikubwa katika kukuza mtazamo huu tangu mwanzoni mwa miaka ya 1900. Mkataba wa Sevres wa mwaka 1920, mara baada ya vita vya kwanza vya dunia, uliazimia Kurdistan kutambuliwa kama taifa huru. Lakini mwaka 1923, miaka michache baadaye, mkataba wa Lausanne ukaifuta ndoto hiyo kwa kutoitambua nchi inayoitwa Kurdistan. Baada ya kushindwa kuiunganisha nchi moja, Wakurdi wakazidi kutapakaa katika nchi za Syria, Uturuki, Iraki na Iran kwa ukubwa zaidi, lakini hawakuishi kwa raha hata kidogo katika maeneo hayo, hususan katika mataifa kama ya Syria, Uturuki na Iraki. Maeneo hayo waliishi bila kutambuliwa kama ni raia wa nchi hizo au ni wakimbizi, na maeneo mengine walifasiriwa kama walowezi kiasi cha kuuawa na majeshi ya nchi hizo. Matukio haya ya kutisha dhidi yao yakapelekea kuanzishwa kwa vyama vya kisiasa katika baadhi ya maeneo kama vile chama cha wafanyakazi wa Kikurdi PKK cha mwaka 1978 pale Uturuki kilichoanzishwa na Abdullah Öcalan. Pia Mustafa al-Barzani alianzisha chama cha kidemokrasia cha Wakurdi Iraki IKDP, pamoja na vyama vingine kama vile Peshmerga, SDF, KRG na vingine vingi, na vyama vyote hivyo vilihusika katika kupigania haki za kulipata taifa lao kiasi cha walio wengi kupoteza maisha. Operation Anfal pale nchini Iraki kwa Wakurdishi hawataisahau, kwani mwaka 1988 Machi 16 katika mji wa Halabja uliokaliwa na Wakurdi lukuki, jeshi la Iraki lilitumia silaha za kikemikali na kuua Wakurdi takriban 5,000, wengi wao wakiwa wakina mama, watoto na wazee. Pamoja na mahangaiko wanayopitia kwa kiwango kikubwa, wamefanikiwa kuushika mji wa Erbil huko Iraki, ambao unatambulika rasmi kuwa upo chini ya mamlaka yao, kiasi cha kuweza kuanzisha hata bunge la Wakurdi ndani ya mji huo. Miaka ya 1970 kwa usaidizi wa Urusi, Wakurdi walifanikiwa kutengeneza jamhuri iliyoitwa Mahabad, ambayo ilianguka baada ya kuferi kwa USSR. Sasa tangu hapo
Wakurdi wamekuwa wakiishi kwa utengano, wakiwa na makundi mengi ya kijeshi, huku kila moja likijitegemea kivyake katika eneo lake. Hali hii ilipelekea baadhi ya makundi kutumika na Marekani, Israel na hata Uingereza katika majukumu fulani ya kijeshi dhidi ya baadhi ya nchi pale Mashariki ya Kati, huku wakiahidiwa kwa ahadi feki kupata usaidizi wa kujitwalia maeneo ya nchi za Syria, Iraki, Iran na Uturuki. Lengo ni kuanzisha taifa lao, lakini ahadi hizo huwa ni hewa kiasi cha kuendelea kuchukiwa na mataifa hayo, huku wakikosa utambulisho sahihi zaidi ya kuwa wakazi wa milimani wanaoishi katika mazingira magumu, huku wengi wao wakikosa huduma za msingi kama afya, elimu na nyingine nyingi. Katika vita vya Irani na Marekani walijaribu kutumia mbinu ya kuwashawishi waweze kuingia Irani na kupambana na IRGC, lakini jaribio hilo lilishindikana. Kwanza, historia ya usaliti wa Marekani wakati wa vita dhidi ya ISIS pale Iraki na Syria ilikuwa ni moja ya hoja ngumu na nzito kwa Marekani kuweza kuivunja kwa Wakurdi. Kelele za wanaharakati wa Kikurdi juu ya kutokuwaamini wa Marekani nazo zilichangia. Pia Iran ilitoa onyo la moja kwa moja kwa kikundi chochote kitakachojihusisha na mgogoro huo, basi hakitaachwa salama dhidi ya mashambulizi ya Iran, sambamba na sababu nyingine nyingi. Marekani ni kama waliingia cha kike, walipeleka silaha wakiamini ya kwamba Wakurdi wataingia kingi, wakubali masharti yao, waingie mzigoni, lakini mwisho wa siku waliwakataria na kurudi nyuma na kusepa na silaha zao. Katika taifa la Iran, Wakurdi ni moja ya kabila linaloheshimika ama limepewa nafasi kubwa katika jamii, hasa kwa kuwa na uhuru wa kushiriki katika matukio ya kisiasa, uchumi, jamii na mambo mengine mengi yanayolihusu taifa la Iran, na wao pia wana haki hiyo. Ijapokuwa yapo baadhi ya makundi ya kisiasa ya Kikurdi yalikuwa na sera ambazo zinapingana na sera za Jamhuri ya Taifa la Irani, kiasi ambacho yakafukuziwa mbali na mengine hata huzuiwa kushiriki matukio ya kisiasa. Hivi sasa Wakurdi wametulia tuli, wanasubiri waone vita hivi vya Irani na Marekani vitaisha vipi. Itakuwa ni nafasi kwao kuweza kuumega mkoa wa Kurdistan, au wataendelea na mapambano kama kawaida, au itakuwa vipi? Lakini pia kuhusiana na hatima yao ya kutambulika katika mataifa yote ya ukanda ule wa Mashariki ya Kati, na ikiwezekana kuwa sehemu ya nchi au kupewa eneo fulani la kuunda nchi yao, jambo hili litawezekana?